Karibu. Asante, mimi nashika furaha kufika ku ekipe yetu ya Yanga. Epui bana nipokelea mzuri sana. Nabambia ya kusema tapenda kufaa kazi vile tunaifanyaka kila miaka na ile maekipe tunatoka, ile matimu tunatoka. Donc niko na furaha sana kuya ku Yanga. Mashabiki wa Yanga unawaambia nini? Wana kiu ya kupata makombe na kila mechi wakiona wakiibuka na ushindi. Yaani kila mechi wanapata point 3-3. Ndio kiu ya wana Yanga. Kwako wewe maana nini sasa ndio unakuja kuwapa ile kiu walionayo mashabiki wa Yanga? Sisi mimi mitakombana ma match tutaanza kucheza kukombana kombana njoo yanzo pita bien parce que équipe team yetu iko na ma objectif mingi donc lakini bana wako tutafuta tukwetu baonge mkono équipe yetu ende mbele. Wachezaji wenzako unaonaje tangu mwasi? Wachezaji? Wa Yanga. Au unapata fursa ya kuingia kujoin nao pale kambini hata kupitia kuwatembelea? Mimi sijapata wakati ya kutembea. Na hujapata wakati wa kutembea. Basi lakini matumaini yetu kwamba utafanya nao kazi vyema. Mjisikie. Utafanya nao kazi vizuri, si ndio? Kazi itapita mzuri. Haya, tukushukuru Haji. Mwenyewe tumesikia aliyosema. Yes, kama mlivyosikia, mlivyomuona, jambo la msingi tu wajue kwamba hatujatia mkono gizani. Hatujatia mkono kwenye kapu tukaibuka na yoyote. Tumefanya analysis ya kutosha. Kwa hiyo sisi kama viongozi tumejiridhisha kabisa kwamba huyu ni mtu sahihi wa kuwa katika timu yetu na mpira uchezwe chumbani. Rekodi zake zinafahamika. Video zake zipo kwenye mitandao. Kwa kila mtu anaweza akajiridhisha ni mchezaji wa namna gani. Lakini alimuhimu ni kwamba mwalimu ameona kwamba ni mtu sahihi kuwa katika kikosi chake. Na kama nilivyosema tumesign naye contract ya miaka miwili, kwa hiyo atakuwa hapa na sisi kwa misimu miwili ijayo. Na jambo kubwa la kuongelea pia ni mzoefu pia katika michezo ya kimataifa. Kwa hiyo tumetibu tumeua ndege wawili kwa jiwe moja. Yes. Kwa hiyo haya bwana. Ndio kama hivyo ambavyo unaweza kuona wakiwa wanapeana mikono kwa maana ya kwamba huu ndio mkataba wangu. Nafikiri kwamba muendelee kushika Noeli ndio kameramani wangu aweze kuonyesha huu mkataba. Msemo kasema ni mambo ya magumashi. Jamani, huu ni mkataba. Kama unaweza kuzoom kidogo, jua kamera zetu zina viwango vya daraja la juu kabisa. Kaona kwamba huo ndio mkataba wa Yanga. Kama hivyo kitu hicho kinakuja. Yes, umeuona? Soma mwenyewe maneno wenyewe wanasema hawataki bwana hivi vilabu vikubwa, vilabu vyenye heshima yake unaiona hapo. Fiston ndo tayari ameshajiunga katika klabu hii ya Wanajangwani. Basi sisi